Kazi iendelee ndugu zangu. Kwanza nawashukuru sana sana kwa kuja kwa wingi hivi kunikaribisha hapa Ipinda. Safari yetu leo tumekuja kuifungua rasmi njia yetu, barabara yetu ya Kikusia Ipinda Matema ya kilomita hizo zilizojengwa kwa lami. Najua barabara hii ilishaanza kutumika, lakini tulikuwa hatujaifungua rasmi. Leo tumekuja kuifungua rasmi. Lakini ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kuja kwa wingi hivi kunikaribisha hapa kwenu. Ahadi yangu kwenu, tulikuja kuomba kura mwaka juzi, miaka miwili iliyopita, na tuliahidi mengi wakati tuliomba kura. Nataka niwaambie kupitia mbunge wenu, mambo mengi sana tulishayafanya. Natamani apande aseme mapesa ambayo yalishaingia ndani ya jimbo hili la Rungwe Kyela, ndani ya jimbo hili la Kyela, aseme mapesa yaliyoingia na kazi ambayo serikali tumefanya. Mbunge, hebu panda mara moja tuambie serikali imefanya nini hapa, na kama zile ahadi tulizozitoa tumezitimiza au tumeanza kuzifanyia kazi. Naomba mbunge endelea. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ipinda oye! Mugonile mwesa! Mungwene! Mungwene! Muna na bonile mamumo! Na chile kikulu bandika we! Kwa maso mabala ngombe we! Jojo mkikolojo! Mheshimiwa Rais, mimi kijana wako napenda nichukue fursa hii kukushukuru sana. Ninatamani Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Kyela, nipige magoti nikushukuru kwa mambo unayotufanyia. Mheshimiwa Rais, asante sana. Jimbo hili lilionekana limesahaulika. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, lakini Mheshimiwa Rais, umetuletea vituo vya afya vinne kwa mpigo zaidi ya shilingi bilioni mbili. Mheshimiwa Rais, asante sana. Pale Kyela tulikuwa na hospitali ya miaka ya 60. Sasa hivi Mheshimiwa Rais, tunapiga ghorofa la nguvu, ghorofa la kimataifa, umeshusha bilioni mbili. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na matatizo ya maji, ukaniambia mwanangu nyamaza, usilialie, mamako nipo. Mheshimiwa Rais, umetupa shilingi bilioni 4.758 kwa ajili ya pale Kyela mjini, lakini hukuishia hapo, umetoa shilingi milioni 550 kwa ajili ya mradi wa maji kutoka pale Sinyanga Group, na sasa hivyo kwa 70%. Piga makofi kwa Mama Samia. Nilipoendelea kulia ukasema nyamaza, nikakwambia mama, upande wa ng'ambo ya Itete hakuna maji, umenipiga hapa juzi na shilingi bilioni 8. Mama Samia oye! Wadogo kwa Naipinda, wadogo kwa Naipinda, takuma kwa hivi. Mheshimiwa Rais, nimelia, barabara nyingi zilikuwa hazipitiki, wewe umetoa mengi. Leo naomba nitoe tatizo moja tu mama. Kyela ina mito minne mikuu, na hiyo mito yote ina mamba na haipitiki kirahisi. Kyela ndiko mafuriko yote yanaishia. Kyela ndiko ambako chochote kinachotoka huko juu kinaishia huku. TARURA haina uwezo wa kuhudumia hii wilaya. Mheshimiwa Rais, ninaomba madaraja ya chuma manne tu unitume kwa Mama Taska pale jeshini yapo. Anipe, nataka nipeleke Ngorwa, nipeleke Ipande, nipeleke pale Ilondo, alafu nipeleke na pale Kimila. Mama Samia, tutakuwa umetuenzi na tutaendelea kukuombea. Mama, nisizungumze mengi, wanakiela wanajua. Nimewaambia mamangu ulivyo mzuri na roho yako ndivyo ilivyo. Uko mzuri kwa ajili ya Kyela. Asante sana mama. Asante sana mbunge, asante sana. Asante sana. Amenifundisha salamu. Sijui kama nitaijua, ngoja nijaribu. Ipinda uvanile. Nimeweza si ndio?
Asanteni sana. Sasa nataka niseme hivi. Ili la madaraja nalichukua nikalifanyie kazi. Niko na waziri wa ujenzi hapa ambaye alisimamia ujenzi wa barabara hii. Nadhani na hili la madaraja tunaweza tukalifanyia kazi, niachieni nikalifanyie kazi. Mambo mengine yote kama tulivyoahidi. Maji, umeme, afya, elimu vitatiririka kwa wananchi. Tupeni muda. Maendeleo ni hatua. Tunaanza upande mmoja, tunakwenda upande mwingine. Lakini tutatiririka kwa wananchi kutoa hizo huduma. Ndugu zangu, niwapongeze sana kwa kupata barabara hii. Ninaloomba ni matunzo ya barabara hii. Lindeni barabara yenu. Hii barabara ni yenu. Na pesa nyingi imelala hapa. Ni mabilioni ya pesa. Msimruhusu mtu kuharibu hii barabara. Lindeni mali yenu. Baada ya kusema hayo, tunasubiriwa kule kwingine na mkutano. Naomba sasa mniruhusu ndugu zangu niende, lakini niwaahidi nitakuja tena siku nyingine na muda wa kutosha. Nikae na nyinyi vya kutosha ili tuzungumze, nieleze serikali yenu tunafanya nini na nyie mnipe la kwenu niende nikayafanyie kazi. Mbaki mmebarikiwa, asanteni sana. Asante sana, asante sana.